na kutunu kuangalia kwamba hakuna mtu atainterfere. Wakina maena kamanda mbatu nilikuwa na yeye sasa hivi hapa, lakini yeye kwa huko Rift Valley. Mzee mwenzangu, mimi nataka kuambia nini? Kama wewe unataka kuwa president na una nia ya kuleta sheria za kuua vyama vya wafanyikazi, saa hii wanapanga kuingilia NHIF, wa control sheria inakuja katika bunge, ili wakitaka pesa zenu huko wanachukua bila kuulizwa. Na mimi nataka kumuuliza President Uhuru Kenyatta. He is the president. Asiye mwoga hawa kama babaki. Atoe kiboko. Mwambie Uhuru Kenyatta atoe kiboko.